kwa wale wote ambao wameshiriki matembezi ya leo tukiongozwa na brassmen kutoka pale chuo cha polisi. Nashukuru sana kwa ajili ya uwepo wenu pamoja na viongozi wenu, lakini wadau wote ambao wameshiriki katika kutembea katika siku ya leo kwa kusudi moja tu la kuchangia. Hizo t-shirt zilizonunua zimekwenda kuchangia katika mfuko huu, na najua baadaye pia tutatoa fursa kwa kila mmoja, hata yule ambaye hakununua t-shirt aweze kuchangia katika mfuko huu. Sisi kama Wizara ya Afya tumeendelea kutoa matibabu ya ARVs bure katika vituo vyote vya serikali vya kutolea huduma za afya. Lakini sio hilo tu, tumeendelea kununua vitendanishi vikiwemo vitendanishi vya kupima uwingi vya virusi vya ukimwi mwilini, yani viral load. Lakini tumeendelea kuongeza vituo vya upimaji na utoaji una ushauri na saha. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, na furahi kabisa kuwa katika tukio hili ambalo linalenga kuongeza vyanzo vya ndani kwa ajili ya kuwezesha kuimarisha shughuli za udhibiti wa ukimwi nchini. Nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupatia huduma za tiba bure. Na sio huduma za tiba bure tu, bali tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia dawa nzuri sana ambayo inatusaidia sisi kuboresha afya haraka na pia kupandisha CD4 haraka na kuonekana vizuri kama mnavyoniona leo hii. Shukrani za pekee ziende kwa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania kwa kutushirikisha sisi na COFA katika maandalizi ya siku ya ukimwi duniani. Sisi kama baraza tumejipanga kushiriki kwa mambo yafuatayo. Tuna kijiji cha vijana, kijiji cha jamii, kongamano la kisayansi, lakini pia tuna maonyesho ya bidhaa mbalimbali na shughuli zinazofanywa na WAVIU kuinua pato la taifa letu. Tunapoadhimisha siku hii pia tunakumbuka kiwango cha maambukizi yaliyotokea huko nyuma. Nitasoma yale yaliyopo katika mkoa wetu kwamba kufuatia mipango ya kimkakati na juhudi za wadau mbalimbali, kiwango cha maambukizi katika mkoa wetu kimeendelea kupungua kutoka 7.3% mwaka 2004 hadi 2.6% mwaka 2017. Kiwango hiki kipo chini ya wastani wa maambukizi ya kitaifa ambayo ni 4.8%. Kwa hiyo sisi wa Kilimanjaro tumejitahidi sana katika hili na tuna sababu ya kumshukuru Mungu na kuendelea kuombea na kuwakumbuka wenzetu ambao kiwango cha maambukizi bado kiko juu. Hata hivyo, kiwango hiki hakitoshelezi, tunahitaji kukimaliza kabisa. Tutoke kwenye asilimia 2 tuende kwenye 0% na baadaye tubaki na 0 kabisa.